Hello. Habari sister. Mama akikuja. Niko na stress, baba Vivian ananitokezea, ananiambia sijui mambo ya agano. Kuna kitabu nilitupa lakini sijui ilikuwa ya nini na ufunguo. Sasa ananiitisha sijui kitabu ya agano na sijui ni nini inaendelea. Anashinda akinitokezea. Hata nikienda kwa bafu namkuta kwa bafu. Nikienda kwa choo namkuta kwa choo. Sasa hata nashindwa ni nini. Ui jamani, kujeni mnisaidie tu. Sawa. Nitupe. Na zikinisumbua sawa. Nitatupa basi. Tutakuja kesho. Sawa sister. Kwaheri. Kama shinda ni shetani, kana shinda nikieka kwa nyumba. Kana. Shetani hapo. Shetani agano. Bakari. Nikuulize, ulikuwa unaenda bali nikupe lift? Ulikuwa unaenda wapi? Mimi naenda Nakuru. Hata mimi naelekea tu huko. Nakuru? Unaenda Nakuru town? Okay, hata mimi naenda Nakuru town. Hata mimi naelekea tu huko. Uko Nakuru? Okay, so ingia nikupe lift. Nikuulisiaje? Naona kama wewe ni msmart. Umeolewa? Bado. Mimi ningependa uwe wangu kwa sababu nimekupenda. Kweli. Nimeona hiyo roho yako na yangu ni kama simeelewana. Nami nimekupenda. Umenipenda? Umesema hujaiolewa? Bado. Unafanyanga kazi wapi? Na mimi nilikuwa na kwa nini hao watu wanafuga barabara? Jamu ni ya nini sasa wanaweka saa hii? Sasa ningetaka tuende na wewe Nairobi. Na Mungu alikuwa amekuumba. Ulikuwa umeumbwa. Angalia hata tumiguu. Tumiguu ni ile unasikianga ya sport. Kwa nini nisikugusa hii miguu yako kulingana na vile iko? Iko sawa sana. Kulingana na vile nimekuona, nimeona tu kama tutawezana na wewe. Angalia vile tumiguu yako ni ya sport. Yako Mase nimeipenda sana. Kwani ni nini? Kwani umetoka wapi? Si nimekuacha kwa gari? Nataka unipeleke Nakuru. Tunataka nikupeleke Nakuru? Twende basi. Nilikuwa nimestuka. Kwa nini? Juu sijaiona mambo kama ile nimeona kwako. Kutoka leo nitakuwa security yako. Kabisa, mimi nitakuwa security yako ama wewe ndio utakuwa security yangu? Mimi nitakuwa security yako. Na si wanaume ndio wanakuaga wa security kwa wanawake? Kutoka leo mimi nitakuwa security yako. Ulikuwa umeniambia unasukia pale Kikope? Tushukia hapo. Hapa nyama choma? Na sinaona kama tumekaribia stage. Na nikishuka, sijali penye nitashuka. Ati nisijali vile utasuka. Kwani utasukaje? Wewe sijali.
Yenyewe safari ya jana haikuwa mbaya wakati nilikuwa nimeenda mahali mlikuwa mmenituma. Na kazi nilifanya vilivyo. Na wacha niseme kuhusu hiyo jamii. Na tuliweza kukopesha wakati wa kwanza mkopo. Okay. Unaona? Na pia walikuwa na agano kama ile ya mkeo. Hao wameweza kufanya vilivyo. Okay. Nyumba zao wamejenga. Kila kitu wako vilivyo. Nyumba mzuri kabisa. Nyumba mzuri, lakini unajua haja yetu sio waregeze pesa. Nikifumbue ikae vilivyo, sio? Hawa hawajatupa kama ya mkeo. Unajua mkeo kwa yake alitupa hiyo kifunguo. Lakini lazima biake atuonyeshe alitupa wapi. Atatuonyesha. Lazima atuonyeshe. Lazima atuonyeshe. Na tunahitaji watu wengi wa kazi. Unajua ni nyingi sana. Kabisa. Ndio ni mingi. Kazi. Sasa ofisini mnaona kama karibu. Unajua baba yetu sisi tunaishi hapa wote. Kazi iko sawa. Jambo. Wakujaje baridi bona mkono. Kwani ulikuwa wapi masaa yote? Matembezi. Matembezi. Na najua matembezi yako umefanya kazi vilivyo. Nimekutana na mkeo. Nikamdanganya. Ukamdanganya? Haukujua? Hakunijua. Akanibeba mpaka Nakuru. Nikajibadilisha nikawa nyoka. Kila ameona demo. Sasa alikuwa nadhani Sasa uko jiani hujapata kitu umeweza kufanya ajali juu angalau wakufa tu kama 10 tupate damu. Inahitaji mingi. Unajua hata ile imebaki hapa ni kidogo sana. Kwanza hata kuna hii vitu, unaona hizi vitu hizi private parts za watu. Ni kama zimeisha, nimeingia kwa fridge nikakuta hakuna. Mpaka zenye nilileta juzi. Hakuna. Za wanawake zilikuwa juzi 7. Za wazee zilikuwa 11. Nimeenda pale nikakuta 3 na hiyo za wanawake 1. Na unaona kama zingeongezewa pia tu kazi yetu ingekuwa sawa. Waingie mochari watoe na watu. Mochari hiyo imebaya, ni kama imekuwa baya. Wamejulikana huko. Ule jamaa wetu ndio alienda kutuuza huyo jamaa. Alituuza kwa nini? Ametuuza. Sasa vile tutafanya live. Hiyo tutachukua tu hiyo. Kwanza hawa wataweza. Hata huyo mkeo. Hata tutamjaribu. Kama mkeo ataona. Tutamtumia unajua ataona ya kukia. Mkeo lazima atafanya hiki. Na jamaa mwingine kuingia. Unajua mkeo kwa wanaona liaga. Mkeo kwa wanajua liaga. Lazima atafanya kazi. Hebu tuambie hasa. Unasema ukaingia gari mara ya kwanza. Mara ya pili naye ilikuwa ya nyoka ama ni mara ya kwanza? Ni mara ya pili. Mara ya pili ya kwanza ilikuwaje? Akaona miguu ya ng'ombe. Ukajibadilisha kwa miguu ya ng'ombe. Vizuri sana. Bwana nifanya hivi. Hebu kwanza atoa yule damu kwanza. Lakini unajua ubaya ilikuwa ya mtoto hiyo. Haina shida. Hiyo ya mtoto tutainywa na bado mkeo tutamfanya vile atakuja ofisini. Lakini ulifanya baya hiyo ni sehemu ya huyu mtoto ulipeleka wapi? Zote zilipikwa ndio hizo. Ziliweza. Kwa hiyo juzi hiyo maji inakuja hiyo rangi. Unajua zingine, unajua mzee anaitwa touch. Tena nikujia zingine hapa. Unatengeneza lipstick na cutex. Ndio anapeana namba zetu za simu. Za simu. Ati namba ni red sijui nini. Tunasema tu anakuwa kama mhubiri sijui. Ndio huyo. Sasa anahubiri vile alivyofanyia huku. Alikuwa hapa tu. Waje niwapatie. Kwani hata huyu kataonga huyu. Ken. Ule Ken. Hata Ken kwani alikuwa wapi? Ule tulimaliza wazazi wake. Alafu. Wengine hata kidogo sana. Ni kidogo. Hii ilikuwa imetoka kwa hiyo mambo hiyo ni vitu za siri. Ikafinywa vizuri kwa ile jamaa wetu anaenda kajulikana siri. Sasa huyu achana naye. Sasa tutawaendea live. Hatutaki wao wa mochari. Hakuna mambo ya mochari start. Unajua mambo ya mochari? Tutaleta ingine tu. Tutaleta ingine. Kitu fresh kabisa. Lakini zinaisha ni warembo tu akisimamisha jamaa lazima basi nao tengeneza kizu mzuri pale. Kizu rembo mzuri. Kwanza ile iko nayo saa hii. Kwanza unaona tukao ofisini tunafanya hivi. Leo akija tutampatia kitambaa kama ile zamani ile mfanye mtoto wake au mkubafu. Si unaona? Tutampatia kitambaa kingine. Ni lazima tu. Naona tukimpatia hiyo kitambaa, sasa atakuwa naguza dem inamfuata. Ila tunampatia ya kuharibu mtoto wake. Mtoto wake. Sasa hii utampatia nyingine. Lakini kwanza kabla kumpatia, naona tumtembelee mke wake. Nyumbani. Na tuambie ile kitabu alipeleka wapi? Hata tusimuulize hiyo. Acha na usimuulize mambo ya kitabu. Sisi wetu twende tu tumdai.
Yaani hata sijui kama naweza kuvuka sisi. Tutatafuta vile tutaenda. Ni tamu hii, ni Ni tamu iko poa. Ilikuwa ya kamtoi. Lakini hiyo kamtoi vile ulikanukia. Sasa nikaigiza kwa gari. Ulirukia mtoi. Hata mimi nikaogopa. Kabisa. Lakini sasa mkeo anahitaji afanywe namna hiyo. Hebu tuambie mnataka tufanye bibi yake vipi? Sasa bibi yake kitu kwanza tutamkuta. Atuapie nani aende wa kwanza, mkeo ama bibi yake? Tutaingia kwa mkewe tukiwa wanne. Baadaye wewe utabaki pale. Tutoke. Utajibadilisha utakuwa mkeo. Okay. Sawa? Wewe abadilishe awe mkeo. Awe mkeo. Ya mke wake kama itawezekana atoke na huko akija na pengine na chai ama na maji rangi ama chochote ni mgeni. Si unaona? Akute ni bwana yake. Bas hata fanya ni relaxeni. Hiyo Sasa namna hiyo hakuna mambo ya fanya namna hiyo sasa. Ili wapi ukifungua gari? Wapi ndio unabeba? Sasa hakuna shida. Hakuna shida. Unaona mali tunaishi tuko sawa. Tuko sawa sana. Hapa ni pazuri kabisa. Ako poa. Sasa hivi ni hakuna chomba ya kungojea. Unajua tunahitaji watu wengi. Hao tutawashika. Tutoke twende. Hiyo kazi lazima tutafanya. Fungua nini? Chukua simu yako. Kifungua chumba na gari zote kuja nazo. Sawa. Okay. Nimefika kwako. Haya, asante. Ndio nyumba yangu. Ni nyumba ndogo sana lakini ninaifurahia. Lakini ni kusmart. Karibu kitandani. Okay, asante sana. Haya, vipi lakini? Nimefurahia kufika kwako. Siku nyingi. Wewe unajua wewe umenipotelea. Sikupotelea. Hali tu ndio, yani nimekuwa na mambo mengi. Hainge niruhusu kupatana na wewe. Lakini sasa tumepatana. Pole. Hakuna shida. Hamna shida sasa. Sasa nilikuwa nataka kukwambia, maana ndio jinsi nilikwambia tuje kwangu. Nakwambia tu ninakupenda. Mradi tu sijui utaniangalia vipi. Hata mimi nakupenda Masi. Wanipenda? Nakupenda sana. Jambo nzuri na faida. Na nasikia nimechoka. Mimi nikipenda tu kulala. Wow. Pia nami. Hata wewe unataka kulala. Sitoe mavazi. Asante sana. Si hata wewe utoe yako. Utatoa. Sijali, vua kabisa. Tutawekelea kuonyesha kitu hapa. Sivue lako koti. Na nitaendelea kuvua zangu. Tutoe juu nasikia nimechoka. Ningependa tu tulale. Lakini mchana sana, lakini ingawaje upendo hauna masaa. Upendo hauna masaa. Hauna hata kidogo. Hauna. Haya. Sijui lale mwisho ama mimi nilale mwisho. Hata hapa juu ni sawa. Acha tu tulale hapa. Okay, sasa. Unajua nikwambia Sipandise miguu. Pandisa miguu kwa kitanda. Sasa. Maana nikushika hapa kwa hapa. Mungu wangu, nini hichi jitu? Funga hapo mzee. Hapo weka alikuwa. Gari kwa sawa. Unajua sasa jamaa alikuwa anaishi hapa. Na mkewe sasa ndio kwa hapa sasa. Lakini unajua mkewe anadhania bwana yake aliaga. Na hakuna kitu kama. Si unajua tena. Yaani kiwango hizi alikuwa mahali yote. Sasa tunaingia hapa. Hapa ndio anaishi.
Alikuwa amejenga huyu jamaa. Jamaa alikuwa amejenga kabisa. Lakini jinga yake, unaona huyu msichana tulituma huyu. Akaja akabadilisha sijui akakomboa ile nyumba na tulikuwa tumemwambia tupe kifunguo ya agano. Hiyo ndio aliharibu mambo. Ngoja tuingie tusikie. Bibi yake anasemanga namna gani. Haya. Ode. Ode. Mama. Ndio. Lazima tutoe viatu sio? Nani uko na wageni wengi sasa? Karibu sana. Asante. Pia kuna mgeni mwingine hapa ndani. Habari. Karibuni. Asante sana. Nani takalia hapa tu? Ndio maana hiyo nyumba ya wenyewe hiyo. Sianza kwetu huko tumeishi kwani kukwaje si hivi? Kama amejaribu sana Pia wewe mgeni unatoka wapi wewe? Kama wewe ndio hapa karibu tu. Mimi jirani tu hapa. Jirani ama amekukondesha nyumba sio? Okay. Sisi nasi hatuna ubaya. Sisi ni wageni wako leo. Tulikuwa tumepumzika huko nyumbani. Tunaishi tukiwa vile tulivyo wanne. Na hatuna ubaya wowote. Kazi bado tunafanya vilivyo. Huyu mzee atakwambia majina yake. Pia mwenzake hapa atakupatia majina yake na huyu nami pia nitajisema. Ndio mimi naitwa Patero. Kwa jina lingine ya michezo kwingine naitwa Kinene, mambo kama hiyo. Nawe mimi naitwa Jimsi. Lakini kuna majina mengine naitagwa hivyo kwa ile kazi nafanyanga. Karibu. Hapa niko na wesangu hapa. Na sio kikaa pale karibu mama ndio tukuweza kukutazama tuko wote. Uache kukaa ukiwa mgongoni mwetu. Kuja tukalia hapa. Nimestuka. Usisikie. Kaa hapa tu. Kaa hapa. Ungekuja hapa. Jimsi kaa hapo tu. Hii bora tuwe tunaona wote macho kwa macho. Ni kujitambulisha sasa. Huyu akwambia anaitwa nani? Na mimi wananiita Bivalin. Lakini unaweza sikia nikiitwa Biva wengine. Anaitwa Tambe. Anaitwa Tambe huyu. Karibu. Sijui kama unatukumbuka hivi samani kidogo hivi. Mbona nipatie kitu hapo? Sisi sio wageni sana kwa kutuangalia. Kama nishamuona mahali sikumbuki. Hizi ni kama zimefika mbele yetu hapo. Kweli. Hatuna mbaya lakini tumekuja kuangalia mambo fulani. Ukiangalia tu kama huko. Niko. Unajua sijui ule mzee wako kabla yake tulikuwa tu tunafanya kazi pamoja. Na kuna pesa yetu alikuwa tu sijui kama alikwambia alikuwa na deni yetu. Mimi hakuniambia mambo ya pesa. Mama wacha kubishana. Hakuna mambo ya kuna wakati siku moja bwanako kabla mjenge haya manyumba alikuja ofisini mwetu. Na mimi sijui mambo ya pesa. Mimi hakuniambia mambo ya pesa. Hako amekwambia. Hata vile ali. Kwa hivyo unakataa hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Hata nini? Hata ndururu. Tufanye nini? Jamani. Sasa wewe yani hakuambia ako na mimi yako niambia ako na deni ya mtu ama hakuna. Jamaa mwenyewe alikuwa anauza VCD, si ndio? Mtaani. Alitoa wapi pesa za kujenga hizo manyumba zote? Sasa hiyo mimi sijui. Paka kanunua gari. Sasa hiyo hakukwambia tutoa wapi pesa? Hakuniambia. Basi. Bado tutahitaji, bado tunataka hiyo pesa. Hiyo na sasa imefika mahali sasa tutaitiza kwa njia ya damu. Wapi mjukuu wako mkubwa? Sina. Ako wapi? Aliniambia kuna mjukuu. Hana. Waruka kila kitu, sio? Tutokeni twende. Tufanye hivi. Unajua pengine sisi anaogopa ama anataka. Sisi tunafanya nitokeni. Wacha twende. Coleman ama Coleman. Tokeni. Wewe sema hiyo. Lakini yote kwa mpole. Wacha nayo asiwe mpole. Pesa. Tokeni. Tokeni kwa kaburi. Sawa. Kwa kaburi. Twende. Shido. Tusirudi wote. Waweze kurudi kwa huyo mama. Sawa? Okay. Uweze kumuonyesha yani haki ama ukweli wa mambo. Hatukuwa na ubaya yani mimi naenda kwa pole. Kwa pole kabisa. Na ndio tumeona hawezi kama anakataa masharti yetu, utajibadilisha utakuwa mmewe. Ndio stuke nione ya kwamba kweli tulikuwa ni wale. Si unaona? Okay. Na mstari usimwambie mambo
watatulipa ama atalipa gharama na njia ya Sawa sawa. mwambie hivyo. Mkae hivyo tu. Lakini mwambie mko wawili huyu mwingine ako huku. Mwambie akupatie nafasi kidogo. Okay. Na bado unajua huyu mwingine sijui kama unaweza mkumbuka. Ni yule tulikuwa tumemfanyia plan kidogo hivi aje ndio hiyo nyumba ifunguliwe. Ndio agana itolewe. Oh, nimekumbuka. Ndio huyo. Kwa hivyo usifanye mambo kama yako hapo. Nimekumbuka. Okay. Wewe tutakuta pale kwa gari. Okay, sawa. Ngojea niende. Ngoja una shida. Kwa mpole, sikiza tu. Unanikotea nini? Sikiza. Unajua si hatukuwa na ubaya. Ile kitu tu hatukuwa na ubaya, wacha kufanya hivyo. Si tulikuwa tumekuja tu kukuambia kwa uzuri. Na sasa kuna kitu nataka kukuambia sasa, na usikasirike, wacha kukasilika. Usikasirike, hatuna ubaya. Kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia. Sasa unanisikiza? Sio nisikize tu. Na uongee kitu ya maana. Okay. Na sasa sidhani ile kitu nataka kukuambia, sidhani naweza kuambia akiwa. Wewe niambie akiwa hapo. Anaweza toka tu kidogo. Kidogo tu. Unaweza wapisha kidogo. Unaweza toka. Watu unajua siwaamini. Mimi niko tu karibu. Sisi hatuna ubaya. Niko tu hapa, unaweza niita. Lakini ukiniambia hizo mambo sijui za nini mimi za ujinga juu. Unajua hao walikuwa wamekuja wamekasirika sana. You know man is to Ella. Wewe usingoe, ilikuwa hivyo tu. Na unaweza kuwa mbaya hivyo. Sisi hatukuwa na ubaya. Mmekuja na njia nyingine. Unajua sasa tulikuwa nao sawa, wewe unajua tu mambo za wanaume na pesa. Sio tena tu kuongea hapa hivi. Sasa wao ndio walikuwa wanasema saa kuhusu hiyo mambo, lakini hatukuwa na ubaya nilisema. Sasa hebu niambie aje nini inaendelea? Unajua siku hizi niko na uoga sana. Unajua mkeo ni yeye. Mkeo kabla anze hata kutengeneza hizi nyumba, alikuwa amechukua deni yetu. Sasa unaona na hakutulipa. Sasa tulikuwa tunakuja tu kukuuliza whether alikuwa amekuambia. Unajua saa maybe alikuwa amekuambia unaweza turudishia. Sasa wewe ndio umegitch vibaya, sasa ikakuwa umekuwa saa mkali. Kitu kama hiyo. Sasa unaweza kuwa hivyo na vienye naona mpaka kanyumba kako nikasawa hivi. Asante. Ni kazuri. Unajua hawa wanaume watoagi siri zote kwa wanawake kwa bibi zao. Mimi sasa hakuniambia kama kuna mahali alichukua pesa. Hakukuambia hata nini? Hakuniambia juu hakuna chama yoyote, najua ati alikuwa ameingia kwa chama yoyote. Na ukumbuki hata mahali popote alikuwa amekwambia, hebu jaribu kukumbuka wewe. Hata pamoja hivyo. Hebu kumbuka. Hebu kumbuka. Nimekumbuka. Kuna siku alikuwa ameenda kuuza CD. Siku moja. Okay. Akaniambia sijui kuna watu wenye amekutana nao na wakamwambia sijui watampea mkopo. Sijui upande ya Dodora. Ni sisi sasa. Ni sisi. Mimi sister yangu na ananini. Okay. Ina shida. Nilikuwa nimemwambia mambo yenu. Unajua nilikuwa nimeshtuka. Sisi hatukuwa na ubaya, ubaya na watu sisi. Job yetu inakuanga mzuri sana sisi. Lakini mlisikia vile kulifanyika. Nilisikia tu na sasa siri hata sijui ni kuambie nini. Naweza tu lakini niko na uoga sana. Unajua kwa hii nyumba naishi peke yangu na mtoto. Na mtoto mwenyewe ni mgonjwa, hata hatoki kwa kitanda. Alafu mambo zingine naona sijui bwana sijui ni kuota ama ni nini. Ndio nasikia uoga tu. Wewe usingoe. Mambo mpaka za mtoto kugonjeka, hiyo utaweka tu mbele za Mungu. Imagine hata walimu walikuwa wamekuja siku nyingine hapa. Hata nimeshindwa na kuambia mwalimu wangu. Lakini na kwa nini ulikuwa umeluka una mtoto? Wewe nawe naogopa. Hiyo si mzuri. Mtoto wangu mchote. Ya mtoto hapana, hatuwezifanya hivyo. Najua nowadays hakunanga mambo kama hiyo. Sasa enyewe hata nimefurahi sasa vile umeongea. Sasa sidhani unaniogopa. Unaweza kukiniogopa tena kweli? Kuja hata nikaribie. Okay, ngojea tu niketi hapa. Wewe ni mzuri. Mimi ni mzuri. Sio sana kama hao wenye walikuwa. Umeolewa? Mimi? Kitu kama hiyo.
wetu kulikuwa natetemeka hivi. Mimi nilikuwa kwani mama, yani mnakuanga tu. Hata sijui nguvu imetoka wapi ya kuwafukuza hivi. Umenilusha style nyingine hapa mazee, karibu nianguke tu. Unajua hakuna mtu wa kunichunga. Ai, najichunga mimi mwenyewe. Usijali. Nisaidia na maji ya kunywa. Okay. Umeona? Sasa hiyo ndio dhibitisho. Tunataka vitu zetu. Unasikia? Tunataka vitu zetu. Unanisikia? Inaonekana kuna kitu iko hapa hivi. Sijui kama ni file ama ni nyingine. Angalia hapa hivi. Labda ni nyingine. Acha niangalie hapa. Bwana, angalia mambo ya mkeo yote. Na hasa tunajua mambo ya mkeo umefanya vile hivyo. Hiyo. Mkeo amekuelewa, umejibadilisha. Mimi hiyo acha nikuambie. Mimi nilicheka sana. Nilimtokezea hata ungejua. Ni hata nikitu hata siku. Unajua ni mipanda tumepewa, lazima tufanye yote vile. Si ndio. Alishtuka sana mpaka karibu angezihai tu. Alikuwa na mjaja sana. Lakini hata lipa madeni sipeni. Hata lipa madeni. Lazima huyu tutamaliza hata yeye. Unaona mpaka penye virusha. Nile tu ningemfanyia tu na angenipata.
Na sasa hakuna haja kufanyia haraka hivi. Tumuendee tu pole pole. Alikataa. Mbona kumbembeleza tena? Na ngoja nikwambie huyo mkewe tutamtesa zaidi. Kila wakati na jambo. Kila wakati na jambo. Hiyo ni lazima. Naona kama juzi tulikuwa huko na wewe. Hakuwa anatuona. Alifanya nini? Tulikuwa tunaanguza mapicha. Akitaka tumlime tu tuone atafanya namna gani. Kwa hiyo kama atakubali mambo ya pesa na nini? Hebu tu mambo ya ndoto ulimfanyia nini? Mambo ya ndoto. Kuna kivile tulikutuma umfanyie ndoto. Tukakwambia umkute mahali umweke udhaifu. Akifanya lolote alikuwa anafanya akilala aone wakati alikuwa anafanya mambo zake hapa sinaona duniani wakiwa na mkewe sio. Sasa mkewe umuonyesha mambo mingi, umemwonyesha nini na nini? Akiwawa walikuwa na mapenzi amani. Kwanza hapo ulimfanya poa sana. Hapo ni sawa, hapo umefanya job kabisa. Sasa kuna mwingine huyu David. Pia tutaangalia mambo yake. Huyo hana shida. Nyumba ya agano ameifunga vizuri. Yule mbaya ni yule jamaa alienda kukamatwa pale kwa hosi. Tulimtuma aende ya pale achukue hizo sehemu lakini akaenda maana hiyo ilimana alifanya ukumbavu ukumbavu. Sasa umepata ama? Ndio tunaendelea. Mambo ya mkeo lazima tutafuta vizuri. Hiyo ya mkeo atakapata huyo mkeo. Lazima. Na kama sio hivyo, hakuna haja tupigie simu atakuja hapa kwa roho. Atakuja tu huyo. Hata pengine ngoja muone ndio tumpatie mawaidha. Si unaona? Si ndio? Na pia tunataka tumpatie kazi. Na tena nasikia kama kuna mtu anabisha. Karibu sana. Habari sana. Karibu pale. Sio kama utatoshea pale mtakuja. Hakuna shida. Bakia angalia hapa tu. Hapa tutoshea. Hiyo fefe ni kubwa sana. Tutoshea watu wengi sana. Habari sana. Sisi tuko sawa. Mimi nimesema nimtembelee kidogo. Kwa sababu nimekaa muda mrefu kabla tujaonana na nyinyi. Umefanya mzuri sana. Niliona asubuhi kama mlikuwa mnanipigia simu. Lakini ni ukijiona kama ulikuwa tu kwa pamoja. Na unajua ya kwamba uliaga? Unajuaga hivyo? Unajua ukai na wananchi wa kawaida? Naonaga tu kama tunakaa nao kawaida. Ulifanywa incarnation? Incarnation. Sio binadamu. Kweli. Kawaida. Kwa nini?